Wanawake TV. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amevitaka vyuo vinavyotoa elimu kuhusu masuala ya ustawi wa jamii nchini vifanye mapitio ya mitaala ili iendane na wakati na itoe majibu kwa changamoto za sasa na za jamii, sambamba na kufanya tafiti mbalimbali ikiwemo tafiti za masuala ya malezi na maadili. Ametoa agizo hilo leo Jumatatu Desemba 18, 2023 kwenye kilele cha wiki ya ustawi wa jamii na maadhimisho ya miaka 50 ya chuo cha ustawi wa jamii jijini Dar es Salaam. Vyuo vyetu vinavyotoa elimu kuhusu masuala ya ustawi wa jamii, fanyeni mapitio ya mitaala ili iendane na wakati huu na itoe majibu ya changamoto za sasa ya jamii zetu. Swala hili liende sambamba na kufanya tafiti mbalimbali, na nyinyi wataalamu mnasoma pia utafiti ambao pia utafiti huu utatoa mwelekeo wa namna ya kutatua changamoto kwa jamii yetu. Hili ni lenu wasomi mloko vyuoni. Tano kwenu tena. Vyuo vyetu vitoe vinavyotoa elimu ya ustawi wa jamii, ongezeni msukumo wa kuandaa wataalamu wa kutosha katika fani ya malezi na makuzi ya watoto. Serikali yetu inahitaji wataalamu wa kutosha kwenye sekta hii ili mtoe huduma bora kwa watoto na vijana wetu hapa nchini. Sita, wizara, idara, taasisi zake pamoja na mashirika binafsi. Kaeni, pangeni namna ya kuwatumia maafisa ustawi wa jamii ili kuongeza ufanisi kwenye sekta zenu. Tunajua ziko taasisi binafsi ambazo wenyewe mmeamua kukaa wenyewe kama familia, mmeanzisha taasisi, lakini waliokaa kwenye taasisi hiyo sio wabobezi. Watumieni wataalamu hawa katika kuunda taasisi zenu, mpate manpower ambayo imesomea na imebobea kwenye ustawi wa jamii ili muweze kufanya vizuri mnaposhirikiana na serikali. Sitaki kusema haya kama tunapigia debe ajira ya wasomi wetu, ili na nyinyi NGO muweze kuwaajiri wasomi hawa, lakini automatically ni hivyo. Ukitaka kuunda NGO ya ustawi wa jamii, msihofu, wataalamu wako hapa. Ukitaka kufanya utafiti, msihofu kwenda mbali, nenda hapo chuo. Hapa tukijitonyama, wataalamu wako chungu nzima na leo wako hapa. Kwa hiyo tunahitaji watumike vizuri kwenye sekta zetu. Saba ni wazazi, walezi na Watanzania wote kwa ujumla. Kila mmoja ashiriki katika kulinda haki na ustawi wa watoto wetu. Hii ndio nguvu kazi ya taifa letu. Kwa upande wake, waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Doros Gwajima, ameelezea mambo mbalimbali yaliyotekelezwa katika kuelekea kuadhimisha siku hiyo. Napenda kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kuwa kinara katika eneo la ustawi wa jamii, ambapo serikali ya awamu ya sita kwa mwaka wa fedha 2023-2024 imeahidi mambo mengi, lakini ikiwa ni kuongeza pia nafasi za ajira 350 kwa maafisa ustawi wa jamii watakao hudumu na kuongeza wigo wa upatikanaji wa huduma za kiustawi nchini. Makofi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa ni wachache, tunahitaji wengi. Hivi sasa wako 4% tu. Lakini pia umetoa maelekezo wakati tunatembea kwenye mabanda, tutaleta hiyo taarifa ili mfumo uweze kunyoka, ili hawa watu waweze kufanya kazi, kukimbizana na ulimwengu wa kidigitali, kurekebisha fikra za watu kule na waweze kustawi, sio kurudi nyuma, hasa katika changamoto za mmomonyoko wa maadili tunazozishuhudia hivi sasa. Wanawake TV.